Halo. Nakwambia. Umeona hivyo vipepeo? Hivyo vipepeo ndio vimeleta ugonjwa wa macho. Madaktari wamefanya research wakagundua ni hivyo vipepeo ndio vimeleta hiyo nani? Wamesema inaitwa conjunctiva, hiyo red eyes, hiyo ndio ambayo kila mtu ameshikwa huku Mombasa. Ukiangalia hivyo vipepeo vyatoka Tanzania na ugonjwa umetoka Tanzania, sasa vimekuja huku Mombasa, vimeleta ugonjwa, vinapeleka mpaka Somalia, utafika mpaka Warabuni ugonjwa. Ugonjwa wa macho. Ndio nakwambia mimi mwenyewe nimegundua kwamba hivyo vipepeo pia vinashikisha, yani unaona hivyo vipepeo ni vya mapenzi pia, ndio ukasikia sijui kuna Valentine mwezi wa nani, Jumatano. Sasa wenye wanashikwa, yani wanaekwa alama, mtu ambaye yako na mchumba anaekwa alama, akishikwa na macho ajulikane ni bwana ya mtu ama ni bibi ya mtu. Ni hivyo vipepeo. Ndio nakwambia usiwahi date mtu mwenye ako na ugonjwa wa macho, kwa sababu hiyo ni bibi ya mtu ama ni bwana ya mtu kama ujui. Ndio nakwambia. Ukiona mtu anashikwa na ugonjwa wa macho, ujue huyo ni bibi ya mtu ama ujue ni bwana ya mtu. Usimtongoze hii Valentine, utajipata pabaya. Nakwambia mtu kama ni bibi ya mtu, hata akaoga maji ya bahari haponi. Ni hivyo vipepeo ndio vimeleta huo ugonjwa, sasa wasumbua watu, lakini hivyo vipepeo ni vya mahaba ku identify, kwa sababu sasa hivi unaweza tongoza bibi ya mtu kakupata pabaya. Sasa ukimwona kuna ugonjwa wa macho, ujue ni bibi ya mtu. Wajua huo ugonjwa sambazwa kupitia nani, connection, yani ni kama umeingia ufisadi pia huo ugonjwa wenyewe. Maana mimi nimeutafuta, hata hapa niko Naivas, kila mtu ako na ugonjwa, mimi nimejaribu nishikwe, sishikwi. Ni kama unasambazwa na Bluetooth. Ni kujuana babu, kama ujualikane na familia za serikali madenasi tushikwe na ugonjwa. Ni connection ndio watu wanashikwa na ugonjwa, lakini unatambulisha bibi za watu na bwana za watu. Sasa kama we uko na mke na hujashikwa, kuonyesha hiyo ndoa si yako, nenda kwa Pastor Ezekieli ukarudishwe nyota ya ndoa. Kwa sababu kama angekuwa wako na yeye alishikwa na wewe hujashikwa, si wako hiyo, huna nyota ya ndoa, tafuta ndoa kwa Pastor Ezekieli. Lakini ujue ugonjwa unasababishwa na vipepeo. Si umeviona hivyo vipepeo ndo vyaleta huo ugonjwa? Sasa watu hawaelewi, lakini ni hivyo vipepeo ndo vyaleta huo ugonjwa. Nakwambia Mombasa wanshikwa kila mtu, kila mtu anshikwa na huo ugonjwa, wale ambao ni bibi za watu na bwana za watu. Watoto wadogo, hata nani, watoto wa KG1 wenyewe wako na magirlfriends na maboyfriends. Mtu ambaye ako na relationship anashipa na ugonjwa wa macho kama ujui. Wachunguzeni hata watoto wadogo. Sawa babu. Haya. Okay. Hadi nikuletee nini? Acha nikuchukulie.